panzi alikwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa anapanda zile mbegu, nyingine zilianguka njiani na wapita njia wakazikanyaga na ndege wakazidonoa. Nyingine zilianguka kwenye mawe na baada ya kuota zikakauka kwa kukosa maji. Nyingine zilianguka kati ya miti ya miba. Ile miti ya miba ilipoota ikazisonga. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri na zikaota na kuzaa 100%. Bwana, kwa nini nazungumza kwa mifano kila mara kundi la watu likiwako? Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao wengine huambiwa kwa mifano ili watazame wasiweze kuona na wasikie pasipo kufahamu. Basi maana ya mfano huu ni hii. Mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka njiani zinaonyesha watu wale wanaosikia neno, alafu shetani akaja na kuliondoa mioyoni mwao wasije wakaamini wakaokoka. Zile zilizoanguka kwenye mawe zinaonyesha watu wale ambao wanaposikia neno ulipokea kwa furaha, lakini hawana mizizi. Usadiki kwa muda tu na wanapojaribiwa kuanguka. Zile zilizoanguka kwenye miti ya miba ni mfano wa watu wale wanaosikia, lakini husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha na hawazai matunda yakakomaa. Na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio watu wale wanaolisikia lile neno wakalizingatia kwa moyo mwema na wauti. Hao huvumilia mpaka wakazaa matunda. Watu hawawashitaa na kuifunika kwa chungu au kuiweka chini ya kitanda, lakini huiweka juu ya kinara ili watu wanapoingia ndani waweze kuona mwanga. Chochote kilichofichwa kitafichuliwa na kila siri itagunduliwa na kujulikana hadharani. Kwa hiyo jihadharini jinsi mnavyosikia, maana yeyote aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata kile kidogo alichodhani kuwa anacho kitachukuliwa. Mwalimu, mama na ndugu zako wako nje wanataka kukuona. Mama na ndugu zangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika.